Gen Z pia jinsi tunaheshimu nyinyi. Hiyo mnasema tunasikiza. Na mumeongea Gen Z. Na tumesikiza nyinyi. Na mimi nakubaliana na presiding bishop. Tafadhali. Gen Z, my children, my sons and daughters, we have heard you. You have spoken clearly. What you have said needs no full stop or comma. It's clear. Lakini sasa mkitoka, wakora wana hijack mambo yenu. Wezi, wanaanza kuiba mali ya watu, sindio? So we want to ask the Gen Z, you have spoken, we have heard you. Please don't allow your protest to be hijacked by criminals, people with criminal intent to steal property, to destroy property. I think what you have said is now enough. You don't need to say anything more. Rais amesikia, serikali imesikia, kila mtu amesikia. Sasa wacha tuongoje action ile itaendelea, so that we don't get something that had good intentions hijacked by bad people, by people with criminal intent to take advantage, to loot property, to damage property, to cause mayhem. It is not right. County Commissioner and your team, I want to thank you for the wall on alcohol. Tuendele. President aliongea tukiwa pale Nyandarua, the instructions are clear. That war must continue. Please sit down. Tuthi na bere na kuhuwa na joye ibago. Yeah? Tuthi na bere. Hey, joe hiyo nena tutuwali teuru. Katiguo. Tuwali hakuwego te siyana shitu. Imuana shitu ila komaka betaro. Ukona ke mwana kiega kina hinya kiketie kairetu gathaka kiorire johine muiretu akometa gitanda kimwana ge akoma rungu icio nirimukati orimo ni urimukati orimo no kuma riu johino yathira twamithondeka ri ukona na kene metha bire ni atheru ni ega na iwa hiki aitu ana kya magetha ba magicoka ri mukimathia thire katiguo yes momamo kire. So the war on illicit alcohol that the president asked me to lead is on. And every county commissioner and his security team, if you don't do what is supposed to be done, we'll hold you accountable. Na mtu akikwambia ati hii vita imesimama na simu, mwambie hapana, andika barua. Mambo ya orders from above iliisha. Tunataka kama wewe unataka kubadilisha ile sheria tumesikizana, weka barua, weka muhuri, iweke kwa file. Ionekane aliyesimamisha vita dhidi ya pombe haramu na bangi ni nani. Lakini simu tu akupigie simu, oh mimi ni mheshimiwa fulani, oh sijui tumeongea na waziri amesema basi funguliwe. Don't listen to that kind of nonsense. Hiyo ni vitu ambaye hawezi kubalika katika hii Kenya tuko naye. The president and I are clear ya kwamba hii vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya lazima iendelee, ndio tuchunge watoto wetu na tuwatayarishe kesho yao. Let us not be negative throughout. In the midst of all the challenges, there are few good things serikali imefanya. Si ni kweli? Tukiangalia mambo ya walimu, tumeajiri 56,000 teachers in 1 year, kitu ambaye haijafanyika katika Jamhuri ya Kenya kwa muda mrefu sana. As we talk now, shule zote zimepata walimu, hata JSS, na tunaendelea. Again, tulipoingia, tulikuta mambo ya CBC ilikuwa imeleta matatizo. Rais wetu akaweka Presidential Working Party on Educational Reforms, tukasikiza kila mtu. Ndio tukatoa mapendekezo, JSS ikae kwa primary school, na hiyo marekebisho inaendelea pole pole, na mambo ya masomo itakuja kusimama. Again, hapa katika kaunti ya Kirinyaga kuna barabara ambazo zilikuwa zimeanzishwa, sikaenda chini kidogo kwa sababu ya kukosa kulipa makontrakta. Tunapoongea, tumefanya ukarabati, tumefanya mipango ya kwamba tutapata pesa ya kumaliza zile barabara zote ambaye zilikuwa zimeanzishwa ndio ziweze kusaidia watu ya Kirinyaga na watu wa eneo hili. Kwa hivyo hayo mambo tutaendelea tukisukuma pole pole. Tulipata wakati mgumu kwa matatizo ya kiuchumi, lakini serikali yetu tukufu inajaribu kurekebisha hapa na pale tukiendelea. Mambo ya kahawa, serikali yetu ilitangaza 6.9 billion.
ya kusaidia wakulima ya kahawa wale walikuwa na madeni. Na tunataka mpango kabambe ya kwamba wale officials ya societies, tukilipa hii madeni kama serikali, hawatachukua madeni zingine. Na pia tunafanya marekebisho ya katiba, ya sheria, ya vyama vya ushirika, ndio tuweke uongozi bora katika vyama hizo. Ndio amesema viongozi, kujeni ground, msikize wananchi wanasema nini. Pana kaa Nairobi, unajiwanya unajua, kuja hapa, si ndio? Na viongozi mkae karibu na wananchi. Wewe kama hapana iko pahali wananchi wako, wewe uko wapi? Si wewe ni mtu ya kuandikwa? Matajiri ya kuandika wewe si ni hao wananchi? Nataka kuambia viongozi wetu, mkae karibu na wananchi na muwasikize na muheshimu maono yao. Mkisikia wakisema hii barabara hapana, wachana naye. Kila mtu asikize tajiri yake. Mimi ninajua tajiri yangu ni nani. Tajiri yangu ni hao watu hawa. Na mimi ndio nasikia gari kusema wacha tusikize crowd vile nasema. Kiwa hapa Kirinyaga niseme mambo ya Mwea, tunajua zile shida ziko. Mambo ya snails na panya imesubua kulima sana. Sana. Na tunaona haya sana. Na PS wetu wa agriculture alikuwa hapa Engineer Rono, na nitaenda kumwambia warudi tena. Na timu yake ya wataalamu, lazima tutafute suluhisho ya hizi snails and the rats ambaye nasubua wakulima wa Mwea wa mchele. Number 2, tulilete bolea. Serikali yetu ilipunguza bolea kutoka 7,500 mpaka 2,500. Tunasaidia wakulima wa majani chai, wa kahawa, wa mahindi, wa kila kitu. Lakini wakulima wa mchele hawajasaidika vile natakikana. Kwa hivyo hiyo, nikirudi Nairobi siku ya Jumatatu, nitafanya mpango ndio pia nyinyi muweze kupata ile bolea ya 2500 uweze kusaidia wakulima hapa Mwea. Again, mumesema mambo ya barabara hapa ndani kwa mchele, kwa hii scheme ya Mwea irrigation scheme. Ni kweli iko matatizo, sio hapa Viva peke yake, katika the whole scheme. Na jana nimeongea na Engineer Mwasia ambaye ndio CEO wa Irrigation Authority, na tutakuwa na mkutano hivi karibuni tukipata waziri mpya wa kilimo. Akishapitia bunge apishwe, tutakuwa tukiketi chini na pia na watu wetu wa barabara, tukitafuta suluhisho la kudumu katika area hii ya Mwea. Hivyo sisi tunakushikilia bwana Riki G, na usitishwe. Na nilifurahi sana kukuona the other day mki sema ama rais akitangaza majina ya mawaziri. Na mimi nashukuru sababu sote tuko pamoja. Na sasa ni jukumu ya wabunge, wakipitisha yeyote yule waziri, wasikize raia kwanza. Si mambo ndio hayo? Raia wakisema hivi, musitake tuende maneno ya reject finance bill. Musiseme tuseme reject sijui what. Wakisema reject hiyo, muna reject. Si ndio? Wakisema waziri huyo reject, we una reject, na tunasonga mbele. Wakenya ni 50 million. Huyo akirejectiwa, tunaleta mwingine. Huyo akirejectiwa, tunaleta mwingine. Mpaka tulete yule wa mwisho ambaye nyinyi wote mtakubali. Ginyi hau. Si hapo ndio tuko? Kwa hivyo, lakini wale ambao wamerudishwa, labda wametoka eneo hili, sisi tuwaombe, sababu sikusikia mtu akisema Kindiki must go, sikusikia mtu akisema Arizo Ahome must go, sikusikia nikisikia mwingine akisema sijui Miano must go, sikusikia hiyo. Nilikuwa nimesikia moja tu hapo, na yote tumetulia, Kenya yetu inaendelea mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ruli ni kaka. Kule angemeshi la Johoro wada siyae. Kule angemo haka girada chiyao. Kono tuwe ina jaba tuwe na shoshia rure. Nika hile tukaka. Ono koka njihete katili nyama igi ura muku ha. Nekega. Haa kata katika maturi. Esa? Esa. Na haa niho mono haa. Mutika kwa neki uga. Tondu niture dato guli ya meshi la Johoro wa nyobeno itu. Kati guo. Nandu matagereka adu mahatiririo. Nandu shira wa nyobeno itu uge shiruo. Mudu likura uole muena wa adu wa itu. Na ningwenda njokerie Senator Murango ngatho muno nake. Onake ni njamba ito ya ruriri. Ee ni aikaraga hakuhĩ na andũ. Aikaraga na andũ akamathikĩrĩria, akamathikĩrĩria ũrĩa marauga. Koguo ithuĩ kaitha karĩa karĩkinya nĩ tũrĩaria.
tukoka tukakimwira ndo amwe atwarora ri ngani ari he uchiori abai mutige kati huo uyu ri we hokebo ruri kamutigera ngamwe akahinda gakinya no ndirarora raikia darume druveni uguo karora mundu kamwikira kabiru kamugariura karora nende mukudi ohoro kahinda gakinya kati huo murienda eni tone ni jikaraga na ndo aya lela kama dikirio la marashira kama nyade to shitu sie metha inere we uyu no to kwihoke we ri no uruga mena muingi hiu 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 kana ureciri uhoro anda yaku maundu macio ni tukwenda kurora muno tugithi hara turorete nigetha tugienda tongoria piu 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 tuena hakika ati mundu ucio uragatiganiria ndo mamuhete wira na ni arikaraga kiaragia nao na akimecaragia akimacaragira akimenyaga uria marenda nigetha maundu maitu mathie na mathie wega na njirire tureda na pale kibiregwe kumekuwa na shida ya kwamba watu wameuza kahawa lakini wale officials wameanza kuweka njia za mkato na kunyanyasa wakulima mpaka wakulima wanatoka kwa barabara kufunga highway. Siku ya Jumatatu hawa viongozi wakiongozwa na Gacheri watakuja waketi chini na commissioner wetu wa vyama vya ushirika ndio tutafute suluhisho, na mimi mwenyewe nitafuatilia kwa sababu nasimamia mambo ya kahawa, ndio tuweke pia special general meeting ndio tunyoroshe mambo ya uongozi wa hiyo society ya Kibregwe vile tumefanya ile ya Mutira. Kwa hivyo hii ni mambo tutaendelea kufanya na tutaendelea kulainisha maneno ikae sawa sawa.